adui mkubwa wa panya ni paka. Basi siku moja hapo zamani, panya wote wakapanga mkutano, wakakutana ili kupata suluhisho la kukabiliana naye paka. Ikawa kwamba watamweka kengele ili wakati ambapo anakaribia ama anawakaribia ama anakaribia mmoja wao, anatoroka ama wanatoroka. Katika ule mkutano ni ajabu kwamba hamna paka, hamna panya ambaye alijitolea kumweka paka kengele. Hivyo basi hadi leo hii paka humla panya. Lakini sasa kama kulikuwa na panya mmoja ambaye alijitolea kumweka paka kengele, leo hii tunavyoongea paka wote wangekuwa wanazaliwa wakiwa kengele. Hivyo mtazamaji, ni vizuri kuwa na ujasiri. Hata mambo yale unaona ni magumu sana, ni vizuri kusema liwe liwalo na unalifanya. Karibuni sana katika somo la leo. Somo la leo tutakuwa tunaangalia tawasifu kazi. Tutaangalia tawasifu kazi na tuna swali la KCSE ambalo tutakuwa tunaliangazia hapa. Tutakuwa tunaangalia vipengele vya tawasifu na mwishowe tutaangalia mfano wa tawasifu kazi, jinsi ambavyo unafaa kuandika ili upate alama zote. Kwa hivyo hii kazi yote tumeiandaa katika somo hili la leo, na tunakuuliza mtazamaji uweze kutazama video hii hadi mwisho ili ukaweze kunufaika kutokana na mafunzo yetu. Tunachukua fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa wale ambao wamejisajili subscribers. Ni kwa ajili yenu channel hii imeweza kukua sana. Na pia tunachukua nafasi hii kuuliza wale ambao hawajajisajili wachukue fursa hii, bonyeza alama ya subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana ukifanya vile, manake katika channel hii sisi tunashughulikia Kiswahili peke yake. Tunashughulikia Kiswahili. Tumeangalia karatasi ya kwanza, tumeangalia karatasi ya pili, na tumeangalia karatasi ya tatu. Vitabu vyote teule kama vile Chozi la Heri, kitabu cha Tumbo, Lisiloshiba, Andithi Fupi, Kigogo, tumeangalia, tumechambua na tumejibu maswali, hata maswali ya dondoo, na tumeweka katika chaneli hii. Wakati ambapo unataka kufanya marudio katika mtandao, enda pale YouTube, andika Kiswahili Masterclass. Utapata chaneli yetu pale na utapata video nyingi, na tunaendelea kuweka nyingi, hata vitabu vipya tutaanza kuchambua hivi karibuni. Na kwa hivyo chukua fursa hii, bonyeza subscribe na alama ya kengele. Kama tulivyosema, tunaangalia tawasifu kazi, na hili ndilo swali ambalo tunalo hapa. Umesomea shahada ya walimu, andika tawasifu kazi yako ya kuambatanisha na barua ya kuomba kazi. Umesomea shahada ya ualimu, andika tawasifu kazi yako ya kuambatanisha na barua ya kuomba kazi. Vipengele vya tawasifu ndivyo hivi tumeandika hapa. Kuna kwanza habari za kibinafsi. Habari za kibinafsi hapa ni pale ambapo unaandika habari zako za kibinafsi, kama vile jina lako, nambari ya kitambulisho, ulizaliwa wapi, ulizaliwa tarehe ngapi, unaweka simu yako, unaweka barua meme, unaweka barua pepe, unaweka pale email,
unaweka anwani, eh? Unaweka hali ya ndoa, wewe ni kapera ama umeoa, eh? Unaweka hayo mambo yote pale, pia unaweka anwani, eh? Kumbuka hapa unaandika habari za kibinafsi, ili wakati ambapo pale unaomba kazi, au watu watajua ni nani huyu anaomba kazi. Na kwa hivyo unaandika kila kitu pale. Simu itakusaidia sana kuiandika pale, manake wakati ambapo umetuma ile barua watakupigia simu kupitia ile simu umeandika pale. Kama ni barua pepe ama email, utaandika pale, kwa sababu waajiri wengine wanawasiliana kwa kutumia barua pepe. Na kwa hivyo hapa unaandika habari zote za kibinafsi, mambo yote kukuhusu, nambari ya kitambulisho, hayo mambo yote unayaweka hapa. Kumbuka tumesema pale mwisho tutaandika mfano wa tawasifu kazi. Kitu cha pili ni viwango vya elimu. Unaandika pale viwango vya elimu, kama chuo kikuu, shule ya msingi, shule ya upili, vyote unaandika pale. Kutoka kwa, unaanza kwa kiwango cha juu zaidi cha elimu. Kama ni chuo kikuu, unaanza pale. Kama umefika chuo kikuu, unaanza kwa chuo kikuu, unaenda shule ya upili, alafu shule ya msingi. Tajriba ya kazi unaandika pale ambapo umefanya kazi, taasisi zile ambazo umefanya kazi, ama pahala popote pale uliwahi kuajiriwa. Katika uraibu unaandika mambo yale unapenda kufanya, labda wakati ambapo umepumzika. Kama vile kuna watu wengine upenda kutazama filamu, kuna wale wanapenda kuandika, kuna wale wanapenda kusoma riwaya ama hadithi fupi, na kuna wale wanapenda kuangalia sinema. Hivyo uraibu ni yale mambo unapenda sana. Alafu tano, kipengele cha tano ni warejelewa. Hapa unaandika wale watu ambao wanakujua, na unaandika simu zao pale, ili wakati ambapo bila anataka kuajiri anaweza akawarejelea. Tunao mfano hapa, mfano wa tawasifu kazi. Kama tulivyosema, unaanza kwa habari za kibinafsi. Kama unavyoona huyu ambaye tumeandika hapa, jina lake ni Katambo Jicho, ni jinsia yake ni ya kiume. Unaona vile tumepanga kazi yetu. Umri ni wa miaka 30. Amezaliwa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka wa 1976. Alafu hali ya ndoa ni kapera. Hali ya ndoa ni kapera. Kwa hivyo haya mambo yote unaona tumeandika hapa ni muhimu sana. Kumbuka unataka yule ambaye unaomba kazi akujue vizuri, akujue vizuri. Andika jina lako vizuri, andika jina lako vizuri, kama vile yameandikwa katika kitambulisho. Tumefika katikati ya somo hili na ni wakati wa kujisajili. Kama hujajisajili, tunarudi sasa hivi kuangalia mfano wa tawasifu kazi. Karibuni watazamaji katika awamu ya pili. Kama tulivyosema, tulikuwa tunaangalia mfano wa tawasifu, na tukasema kwamba hapa ni pale ambapo tunaandika habari za kibinafsi. Habari za kibinafsi, tukasema jina lako uandike kama vile limeandikwa katika kitambulisho, andika kama vile limeandikwa katika kitambulisho.
andika jinsia yako, wewe ni mume ama ni mwanamke, andika pale, kwa sababu kuna waajiri wengine labda wana haja ya kuajiri mwanamke, wengine utapata wana haja ya kuandika mwanaume. Hivi andika jinsia pale ili wakutambue. Alafu andika umri wako, wewe ni wa umri wa miaka mingapi, una umri wa miaka mingapi. Kama ni 30 kama huju, andika. Manake waajiri tofauti wanaajiri watu kulingana na mahitaji ya pale katika kazi zao. Kuna kitambulisho umeandika pale. Kuna anwani ya jicho ama katambo jicho. Naona sanduku lake la posta pale ameandika vizuri. Ameandika pia simu yake. Juu ile unaona pale, wakati ambapo anataka kupigiwa simu atapigiwa simu na ile nambari ya simu unaona pale. Alafu lugha zile anaongea ni lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo unaandika haya mambo yote. Haya mambo yote tulisema ni habari za kibinafsi. Habari za kibinafsi. Umeona ameandika nambari ya kitambulisho pale. Akaandika 4 6 4 6 5 6 7. Akaandika anwani ni sanduku la posta 29. Yule ametoka kule Dika. Alafu nambari yake ya simu ni 273 388 937. Unaandika vizuri pale nambari yako vizuri, unaiandika vizuri, manake wanaweza wakataka kupigia. Katika kipengele kinachofuata ni elimu, na tulisema unaanza kwa kiwango cha juu zaidi. Kama vile unaona hapa, huyu ameenda mpaka chuo kikuu, ndio maana ameanza kwa kuandika chuo kikuu. Mwaka wa 1997 hadi mwaka wa 2008 akaenda chuo kikuu cha Kenyatta. Hiyo miaka yote akasomea shahada ya walimu. Akasoma shule ya upili kutoka mwaka wa 1993 hadi mwaka wa 1996. Alikuwa shule ya upili ya Patapata, akapata alama ya B+. Katika masomo ya shule ya msingi akaenda kule mwaka wa 1983 hadi mwaka wa 1992, na akapata katika mtihani wa KCSE akapata alama ya A-. Hiyo ndio alipata. Na kwa hivyo unaona vile ambavyo miaka imeandikwa, lazima iwe inaenda vizuri. Lazima iwe, kama ni shule ya msingi, ile miaka ametumia pale lazima iwe ni kamili. Isiwe ni miaka imepita miaka ambayo inafaa kusomwa katika shule ya msingi. Kama ni miaka 8 katika shule ya msingi, andika 8 na iwe vile. Kama ni miaka 4 katika shule ya upili, andika 4 na ile miaka umeandika pale iwe ni accurate, ama iwe ndio ya ukweli. Alafu kuna tajriba. Tajriba huyu mwenzetu mwaka wa 2006 alikuwa mwalimu shule ya upili ya Wema. Mwaka wa 2008 alikuwa mhariri katika gazeti la Jicho. Alafu raibu, ama yale mambo anapenda kufanya wakati ambapo yumo likizoni, anapenda kuogelea, anapenda kuimba, anapenda kutazama filamu. Kwa hivyo haya mambo ni muhimu sana. Kwa sababu tajriba, utapata waajiri wengine wanataka kujua kama mtu amewahi fanya kazi pahala pengine, ama hiyo ndio kazi ya kwanza. Kwa sababu utapata waajiri kazi upenda sana kuajiri watu ambao wana
wana tajriba ama experience, watu ambao wamefanya kazi. Kama ni kazi ya walimu, mtu amefunza shule kadhaa. Kama ni kazi ya undereva, ameendesha magari tofauti tofauti na ameandika pale. Na kwa hivyo utapata kwamba kama uko na tajriba kubwa, utakuwa na uwezekano wako wewe kupata kazi kuliko yule ambaye hana tajriba. Wadhamini tulisema ni watu wale ambao wanakujua vizuri na wanaweza wakaulizwa mambo yako na wakasema. Kwa mfano huyu, wadhamini wake ni bwana KM Bifoli. Huyu alikuwa mwalimu mkuu. Alikuwa mwalimu mkuu shule ya upili ile alikuwa anafunza. Na kwa hivyo amemwandika hapa na akaandika sanduku lake na posta. Pia kuna Teresia na ameandika sanduku lake la posta. Tumefika mwisho wa somo hili. Na kama una swali lolote, tuandikie kwa comment na tutakujibu. Kama kuna maoni, kama kuna mapendekezo, tuandikie katika comments. Na tunakushukuru sana kwa kutazama video hii hadi mwisho. Na kama hujajisajili, achukua sekunde chache, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele, bonyeza alama ya like, na tunashukuru sana. Pia unaweza ukatumia wenzako video hii na wataweza kunufaika. Huenda ukaletewa swali kama hili katika mwaka huu, katika mtihani wa KCSE mwaka huu. Tunakushukuru sana, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.